Mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine mwanana kabisa tunakutana kwenye kipindi chetu cha Jadala la Wanawake. Kwenye kipindi chetu mara nyingi nakuletea sura tofauti na mambo tofauti ambayo tunakupambia vizuri ipasavyo kuhusiana na kazi za mwanamke wa Tanzania na majukumu yake. Leo mimi na dada Karima, ye ana mambo mengi ya kukwambia. Anakaa nchi mbalimbali, anatembea sehemu mbalimbali, lakini mwisho wa siku anakuambia jukumu lake kama mwanamke analo, na mwisho wa siku anakuambia kwa Tanzania amejikita zaidi kwenye watoto katika mazingira magumu. Anafanya nini na watu katika mazingira magumu? Hapo ulipo usiondoke. Mimi ni Blandina Sembu, kama kawaida yangu nakwambiaje, nakuletea kitu ambacho mwisho wa siku wewe mwenyewe utaona kweli nimeburudika na nimefurahia, na mwisho wa siku na utachukua hatua moja uanzisha nyingine. Utaanza tu ni upendo zaidi. Karima anakuambia usiondoke hapo ulipo. Karibu sana dada Karima kwenye kipindi chetu cha Jadala la Wanawake. Na hapa tu nilipo najua background inaonyesha kwamba wewe ni mwanamke wa nguvu, ni mwanamke wa shoka, ni mwanamke mchapakazi, ni malikia mwanamke. Kazi unazozifanya nikupe hongera, hata kama mtazamaji mwenyewe hajakuona ila ataelewa. Tuambie kwanza nini kabisa kilikusukuma wewe na ukajiona kwamba ni lazima nifanye kazi na watoto waishio katika mazingira magumu? Mimi naitwa Karima Kata. Ni mkazi wa Uingereza, lakini shughuli zangu za jamii zimehusu Tanzania. Swali lako ni nini kimenifanya nifanye hizi kazi za jamii au hususan watoto tuseme. Nimebahatika niseme kuzaa watoto wawili. Ndio. Mmoja wa mtoto wangu ambaye sasa amefika miaka 15 anaitwa Luke Carter. Yeye kwa jumuiya ya Uingereza anaitwa mtoto mwenye kipaji maalum. Mwanangu mimi sikuwa najua kama ana kipaji maalum kwa sababu sikuwa na mtoto kabla yeye na sikuwa na mazoea na watoto kabla yeye. Alipofika miaka 2 mtoto alikuwa anajua kuandika na kusoma. Nikajua ni vitu vya kawaida. Lakini alipoanza shule si chekechea, kule tuna shule inaitwa playground ambapo watu wanakwenda kucheza tu, lakini si kucheza, pia ni elimu nayo. Hata watachora, watafanya mambo madogo ya michezo, lakini ni elimu. Alipoanza hapo, wale walimu wake wa pale walishtushwa sana na uwezo wake, uelewa, ukovu na kuzungumza. Alikuwa anajua kuzungumza vizuri. Kilichowashtua sana ni kusoma. Mtoto huyu alikuwa na miezi bado 24 hakufika, alikuwa miaka 22, kwa maana hiyo bado miaka 2 hajatimia kamili. Wakasema huyu mtoto anaweza kuunganisha maneno matatu ya kusoma. Inakuaje? Nikamwambia tangu azaliwe, tangu nina mimba vile tulianza kununua vitabu vya mtoto of course kusoma kwamba unawezaje ni malezi ya mtoto kwa sababu sikuwa na idea unaleaje mtoto. Na mwenyewe pia nilikuwa mdogo of course. So alipozaliwa nikaanza kumsomea storybooks zile za kwenda kulala tu au tukikaa tu tunacheza, bado mdogo sana, mchanga tunakusudia, bado tunasoma. And then ile nafikiri ikampa mwamsho fulani wa kwamba kupenda vitabu kwanza. Hata kuangalia picha tu, kuangalia picha na ana point, lion or whatever, alipoanza kuzungumza. Lakini alipoanza darasa la kwanza sasa, pale walimu wakashtushwa zaidi kwamba huyu mtoto uelewa wake ni wa kupita maelezo ambayo tumeyaona kidunia. Nafikiri darasa la kwanza alikuwa ameshughulika sana na mambo ya anga. Anapenda sana kujua mambo ya sayari, inakuwa vipi. Darasa la kwanza wakati ana miaka 4 sasa. Wiki moja huwa tunapenda kufanya project nyumbani za michezo tu tuseme. Utamnulia kama tunaita black card. Mtachora kama sayari kwa sababu ndio alikuwa kitu anachokipenda wakati huo. Mtachora sayari na yeye mwenyewe ni mchoraji mzuri. Akafanya hiyo project kama muda wa wiki nzima. Na akafanya research mwenyewe pia. Akachukua hiyo project, ni kama nilivyosema ni karatasi nyeusi ambayo ina sayari zote zilizokuwepo. Hatuna tena Pluto sasa hivi, si sayari tumeambiwa. Kwa hivyo akafanya hizo 9 wakati huo Pluto ipo. Alikuwa anajua ile umbali kutoka mfano Jupiter mpaka dunia uko wapi na atakuelekeza kwa maelezo ya kina. Kwa mtoto miaka 4 kukariri vyote hivyo, na hata ukimwamsha usiku mwambie hivi Jupiter ina miezi mingapi kwa sababu kila sayari ina miezi yake. Yes, sisi bahati nzuri tuna mmoja tu. Atakwambia Jupiter ina pengine miezi 4 na mmoja ndio mvutano kama hivyo. Anaelezea kwa kina kabisa. Na kule shule kwa kila Ijumaa kuna program inaitwa show and tell. Yaani kitu utakachokifanya nyumbani halafu unarudi darasani uelezee. Kabisa, uelezee. Akachukua hiyo kadi yake kubwa, akarudi nayo shule Ijumaa, akaelezea. Ilichukua muda saa nzima, inatakiwa kama nusu saa tu.
akaelezea maelezo hayo ya anga, sayari, akaizungumzia sana sayari yetu tunayoishi, historia ya Earth, jinsi kisayansi inavyosema, jinsi kidini inavyosema, na pia kihistoria ya kawaida kwamba sisi tulikuwa nyani, sisi tulikuwa hivi. Hiyo ni akili ambayo Luka nayo unadhani ni akili ya babake ama ni ya mamake? Labda ningesema pande zote mbili, bila kujisifia. Watu wengi wanasema kwa sababu babake ni mkimya mno kupita maelezo. Hata hizi shughuli za kijamii pia yeye husaidia, lakini si muongeaji sana. Na ana elimu lakini hakutaka kuendelea sana kwa sababu nafikiri support ya nyumbani ilikuwa ni tofauti kidogo na sisi. Kama mtoto ana akili utamuendeleza, lakini kule ikawa tofauti kidogo na mazingira aliyolelewa. Kwa hivyo Luki nimekuwa close naye sana sana sana. Nakumbuka mama yangu walikuwa wanasema mimi niko tofauti kidogo na familia yangu wote. Na of course sisi ni Waarabu, lakini nilikuwa sijui na maisha ya kizungu, sijui. Ilikuwa ni hivyo lakini kusoma nilikuwa napenda tangu zamani. Na mama alikuwa anasema uelewa wangu ulikuwa mkubwa kupita wengineo. Sasa sijui kama Luki amerithi huko, lakini nahisi amepitiliza. Itakuwa kwa sababu na mambo unayofanya kwa Tanzania hapa dada Karima, huko UK na unafanya kazi una project Tanzania nzima, inawezekana ndivyo hivyo. Twende ni Luke, lakini inspiration aliyokupa hadi sasa hivi unasema mimi ninafanya kazi na watoto katika mazingira magumu. What brought you there? Hapo sasa Luki baada ya ikabidi tumtafutie hiyo shule nyingine ambayo nilikwenda kibongo tuseme. Kuna shule ambazo ni maalum sana sana huwa wanakwenda labda watoto waheshimiwa au watoto wenye vipaji. Na shule hizo huwa zina waiting list. Pengine mtu ndo kwanza mjamzito unakwenda kuweka nafasi, jamani naombeni nafasi hapa, sijui mtoto wangu atakuwa wa kike au wa kiume. Lakini naomba nafasi. Na nafasi hizo zinaweza kuchukua miaka hata 6. Mpaka uzae, mpaka na kama nafasi ipo mtoto wako kuja. Mimi sikuwa na muda wa kuweka waiting list. Kwa kweli sikuwa na muda huo. Mtoto anahitaji kwenda shule maalum na anakwenda sasa hivi. Kwa hivyo nikaenda kibongo. Sikumwambia mume, sikumwambia mtoto mwenyewe, sikumwambia mtu yoyote, ni mimi na Mungu wangu. Nikachagua shule gani bora za UK ambazo ziko katika mji wetu huo Norwich. Kuna shule moja ika stand out kabisa inaitwa Town Close House Preparatory School. Hiyo ni kama kuwa prepare watoto sasa. Wawe na tabaka fulani au akili zao ziwe akili fulani. Ni viongozi kusema kweli. Kwanza tukapitia jinsi Luki alivyo mwenyewe, hulka zake, na kusema kweli hulka zake ni tofauti sana na watoto wengine. Luki mnaamka asubuhi, mnakula breakfast, anaomba mweke taarifa ya habari kwanza. Tangu mdogo atakula breakfast yuko anasikiza taarifa ya habari, lakini pia mtazima redio mjadili kilichozungumziwa kwenye taarifa ya habari. Na anaelewa sana. Ana uelewa mkubwa sana. Anyhow, basi tukazungumza na mwalimu mkuu, akasema itabidi hapa kwanza mtoto aje afanywe interview ya kawaida, tuone uelewa wake na jinsi gani yeye kama binadamu. Basi baada ya siku chache akaenda kwenye hiyo interview, tulimshusha pale asubuhi saa 2 and then saa 10 ndio unakuja kumchukua. Na interview hii ilikuwa ni mazungumzo, lakini pia kuna mwalimu ambaye atatembea naye siku nzima kuangalia vitendo vyake, michezo yake anayocheza na wenzake, uelewa wake. Pia kuna mitihani 13 ambayo anahitaji kuifanya kuona akademiki yake iko wapi. Kama utashuka 70% au 80%, kwa maana hiyo hutaweza kuhimili ile darasa, masomo yanayosomeshwa darasani. Akafanya hiyo mitihani, akafanya hizo interview. Mimi siku nzima kula sili, naogopa sasa. Wasiwasi mkubwa sana. Basi saa 10 nikaenda kumchukua. Bila nimekwenda kuchukua nikapata faraja. Nikakuta sio secretary peke yake, walimu 3 wengine wamemshika mkono, wamekuja wamemshusha pale. Hapa ukumbini kuna sitting room ya maana. Haya, nimekaa mama mtu namsubiri mtoto, ameshusha ngazi hivi, amekuja, wote wanatabasamu. Wakaniambia, yule secretary akaniambia kwamba ulikuwa hulali hizi wiki 8, ilikuwa wiki 8 sasa tangu niandike hiyo email. Naomba sasa ulale. Nikamwambia, kuna mambo mazuri. Akaniambia ngoja barua tu. Nikasema sawa. Tukaondoka, nikamdadisi Luki, je, umeonaje? Ameniambia hii ni perfect environment, yani mazingira sahihi kabisa kwa mimi. Tuliporudi nyumbani, of course nikamhadithia babake, akafurahi sana na hilo jambo. Baada ya siku 3 nyingine nikapata barua ya kuniita tena. Sasa hapo unapeleka mikakati yako ya kifedha. Je, unaingiza kiasi gani kwa mwaka? Matumizi yako yako vipi, ili wajua na kusaidiaje. Kwa hivyo nitaamua mimi kama mwalimu mkuu nitapitisha hii kitu ilipiwa 80% ya fee yake. Na wafadhili shule yenyewe ilipie yenyewe kabisa. Awepo tu pale shuleni.
Utakachopata changamoto wewe ni kwamba uniform, na hizo uniform pekee, uniform karibu 33, kwa sababu kuna michezo tofauti tofauti. Kwa hivyo ni pesa nyingi kabisa kabisa kwa uniform tu. Nikasema sawa, nitabomoa kile kibubu cha pesa, wacha tu nikidhi haja. Nikamnulia hizo vitu. Of course akaanza shule vizuri sana, na katika mwaka wa kwanza kabisa akawa mtu wa kwanza katika fomu yao yote, yani kama darasa la 4. Darasa la 4 kuna madarasa labda manne, na kuna watoto 18, darasa lake kuna watoto 19 kwa sababu yeye alikuwa ameongezeka kabisa. Akawa wa kwanza, kawapita wote, na katika ile mitihani ya kuingia katika hiyo shule hawajawahi kuona result kama hiyo. Amesema si 100%, alipita 100%. Kwa maana hiyo wakamwekea star plus jinsi alivyofanya mitihani hiyo kabisa kabisa, na ni mzuri sana kwa lugha, na wakaanza kumfundisha lugha maalum sasa, Kifaransa lakini pia Kilatin. Latin ni lugha ya zamani sana ambayo wanatumia Warumi. Sasa hivi anaongea kabisa kabisa. Huyo luku wako amekufanya uchukue majukumu ya kuja kufanya kazi Tanzania kwenye watu wa mazingira. Ni kweli kabisa. Tu connect hapo sasa. Sawa. Luki baada ya kuwa hapo shule katika mwaka mmoja, tukaja Tanzania kutembea kwa matembezi tu ya kawaida, kwa sababu hiyo ni muhimu pia kwenda nchi tofauti kusoma mazingira ya nchi nyingine, ni baadhi ya elimu. Tulipokuja Tanzania tunakwenda mbuga za wanyama. Tunatembea, tuko na gari hivi, tukapita vijijini. Kuna watoto wakawa wanakimbilia gari. Kwa sababu mumeona yeye pia na mdogo wake. Luki ni mweupe sana na ana nywele za kizungu, nywele nyeupe, sema manjano. Wakanaita mzungu, watoto wa rika lake. Lakini hawakuwa na viatu, walikuwa wamevaa kama bukta tu na hawakuwa na shati. Na walikuwa na shati kama imechanika hivi. Akasema hii sakafu ni moto sana. Hawa watoto wanakimbia hivi, kwani hawajavaa nguo? Luki huwezi kumficha, lazima umwambie ukweli ulivyo. Nikamwambia mazingira yao ni magumu, nikamhadisia hali halisi ilivyo. Akasikitika mno. Akanambia lazima kuna siku nitawasaidia. Mimi kama mama nikapuuza, nikasema mtu mwenyewe na miaka 9 tu hapa atamsaidia nani? Yeye mwenyewe atakusaidiwa. Tuliporudi nyumbani akashikilia hiyo kitu. Lakini pia uko shule kuna somo ambalo wanafundishwa kwamba haki sawa kwa wote, na imani of course kwa binadamu wenzako. Kama mtu hana, kama unacho msaidie. Mazingira kama hayo wako nayo. Basi nataka kusaidia. Kuna picha Majid alipost, mtoto amekaa nje kama hivi, anaandika kwenye majani hivi, hakuna darasa. Luki akaitafakari sana ile picha, akasema hapa kukiwa kuna mvua, Tanzania kuna misimu hiyo minne, sijui yani kiangazi, sijui masika na hivi. Kwa maana hiyo tuseme kama masika, huyu mtoto hawezi kukaa nje na penseli na daftari akawa anasoma. Kwa maana hiyo atakosa elimu kwa miezi fulani. Na kama kuna kiangazi, jua limepiga sana, huyu atapata hata heat stroke, hawezi kukaa hapa nje. Kwa maana hiyo atakosa muda mrefu sana elimu kwa sababu ya mazingira tu. Lau ungekuwa na darasa, mtoto huyu angeweza kujishelter mvua ikipiga, jua likipiga. Akamhadisia Majid Mjengwa. Majid akasema naomba mwambie Karima nipigie simu tuzungumze. Mimi nikampigia simu Majid, nikazungumza naye, akaniambia Karima lazima umshike mkono mtoto anachotaka kukifanya. Dada Karima, mtoto Luku ni mdogo. Lakini sasa ameshaonyesha tena ana moyo wa kutaka kusaidia watoto wengine. Mkakati ni mkubwa kwa sababu mwenyewe kumnunulia uniform ilikuwa ni shida. Luku anatoa wapi fedha kwa ajili ya kusaidia hao watoto wengine ambao wako kwenye mazingira hatarishi ama mazingira magumu? Luke amekuwa ana sauti hususan kwenye mji wetu, lakini pia niseme kwa mashariki ya Uingereza. Wanahabari kama ITV, BBC wamekuwa wamemthamini mno kwa kile anachokisema na kile anachojaribu kukifanya. Yes, Luki mwenyewe alikwenda na hilo wazo pia shule, akazungumza na walimu wake, hususan mwalimu mkuu, kitu gani anataka kufanya Tanzania na hali halisi alivyoiona. Wakapokea ombi lake vizuri sana kwa mikono miwili. Of course tukaweza kuchangisha hiyo pesa. Kwanza shule ilichangisha hiyo pesa kujenga darasa kule alipoona mtoto amekaa nje. Pia pesa zikawa nyingi mno, wakajenga na maktaba. Pia tukapatiwa kompyuta ambazo za sola, zatumia sola. Pia tukapatiwa vitabu vingi mno, ikabidi tulete container na vifaa vya michezo pia. Misaada ikaanza hapo. Mwaka wa pili of course waandishi wa habari wakasikia hizi habari kutoka kwa shule yake, wakavutiwa mno. Kwa hivyo mji mzima ukajaribu kumsupport huyu kijana. Na yeye mwenyewe ni mzungumzaji mzuri sana kwa kweli. Hahitaji script, hahitaji chochote, anazungumza kilichokuwa cha moyoni. Kwa hivyo wananchi pia, marafiki zangu pia wakataka kumuunga mkono. Muda mfupi tu tukajikuta kuna misaada mingi inayotokea, licha ya nguo tu, licha ya
hivyo vifaa vya shule, lakini pia marafiki akataka kusaidia watoto yatima pia. Mpaka sasa hivi tunasaidia nyumba 2 za watoto yatima, moja Bagamoyo, moja Magomeni, kwa kila mwezi kuwaletea pesa ambazo tunanunulia vyakula vinapelekewa. Pia tunaleta makontena ya hizo nguo za watoto na vifaa vya michezo, vifaa vya shule na vinginevyo vingi kwa kweli. Pia kule alipojenga shule ameweza kuchimba visima vya maji safi. Kimoja kilikuwa kimefanikiwa na kimoja tukakuta mwamba mkubwa sana hatukufanikiwa, lakini hicho kimoja kinasaidia kama vijiji 3. Pia kwa kweli kuna mengi mno, hata listi ni refu. Mwaka huu tuseme mwanzoni akaona ombi la Mheshimiwa Magufuli kuhusu mambo ya madawati, na hicho kitu kwa kinamsumbua akili, watoto wanakaa chini. Akazungumza na shule yake ile iliyotambua kipaji chake, ile ya kwanza kabisa, kwa sababu bado nao wanafuatilia. Wakasema kwa sababu walikuwa na renovate hiyo shule, wanaikarabati, kwa hivyo furniture zote zile ziondolewe, hakutaka zitupwe, akaziomba furniture. Wakampatia makontena 2 ya 40 foot by 40 foot ambayo nimemkabidhi Mheshimiwa Chaurembo wa wilaya Temeke, ni meya, ambaye amesambaza hivyo kwa sababu ilikuwa vingi mno. Amesambaza katika shule 6 jumla, 3 sekondari na 3 primary. Pia wale walimu wale umgundua kipaji chake nimeweza kuja nao kwenye ziara 2. Ndio, mwaka jana na mwaka huu. Na hawajasapoti mambo ya shule pekee, wamesapoti hata mambo ya yatima. Mwaka huu kuna yatima wale wa Bagamoyo wamewajengea vyoo vya kisasa ambazo zina shower rooms, pia wamewajengea vyoo vya kawaida, pia wamevuta maji, na kila mwaka tunawanunulia uniform pia ili kuondoa changamoto za kununua of course uniform mpya, madaftari, mabegi ya shule, soksi, na of course pia kuna wadau wengine ambao wanatoa pesa kwa kila mwezi ambazo kuendeleza hizo yatima, na tunahusika pia na mambo ya kama ndugu yangu Arafa pia na mambo ya sickle cell hapa Tanzania. Huko pia tunamuunga mkono. Kakaangu Nathan Mpangala pia naye anawafanya Watabasamu ambaye inahusika na watoto wenye kansa, odi ya Muhimbili. Pia tunahusika na charity organization nyingi ambazo kwa Tanzania tunaunga mkono kwa kile tulichokuwa nacho, lakini pia kuhamasisha wanawake wenzangu. Kusema kweli kitu nilichokisoma zaidi hapa ni kwamba kwa vile mtoto tusidharau anachokisema, kinaweza kikajenga kitu chengine kikubwa zaidi ambacho tunachokifikiria sisi. Kwa hivyo tusijilimit uelewa wetu au vile tunavyofikiria. Hapana, tuwe open minded, naweza sema hivyo labda. Mimi amenifundisha mengi, sikuwa najua mambo ya charity, lakini kwanza amenijenga na hii akili tofauti. So dada Karima, kwa hiyo ndio ni mwanamke ana wajibu wa kuwa karibu sana mtoto wake wote au wa kike au wa kiume, kugundua vipaji mapema. Lakini vile njoo sasa ukiwa ni mwanamke unayekaa Uingereza, Kiswahili hujasahau, ni kupongeze kwa hilo. Lakini vile utakuwa na wito wa wanawake wengine wanaokaa nchi zingine, wana jukumu la kuletea Tanzania maendeleo. Kwa hivyo kwa wanawake wenzangu, hususan hao waliokuwepo nje na waliokuwepo hapa, katika maisha ya kulea watoto kuna nyenzo nyingi mno ambazo hatukuwa tunazitambua. Pengine mama zetu sisi hawakutupatia hizo nyenzo, hawakuwa wasikivu kwetu sisi. Lakini tuna fursa hiyo ya kufanya, especially kwa sasa hivi karne ya 21. Watoto wamekuwa na elimu kubwa sana. Elimu yao si kwenye mitandao tu, lacha darasani na kwenye mitandao pia. Kuna mambo mengi ya kusoma. Kwa hivyo akili yao imepanuka faster tuseme kuliko sisi pengine karne hizo tulizozaliwa. Kwa hivyo usikivu kwa watoto ni kitu muhimu sana kwa mama. Ukaribu wa mama na mtoto pia ni kitu muhimu mno. Baba mara nyingi ni mtafutaji wa nje, lakini mama yuko ndani mara nyingi kuona watoto. Of course wanakwenda shule wanarudi, lakini una muda mwingi mno kuliko na baba mtu. Kwa hivyo ile ukaribu, hata kama mtoto pia wanakuwa na matatizo yao ya kichwa au kisaikolojia, huwezi kugundua matatizo yao. Unaweza kuna mtoto ananuna tu ukaanza kumchapa, lakini sio sahihi. Kama utakaa naye chini ujue mtoto pengine huyu anasumbuliwa shule, pengine shule hana matokeo mazuri, wewe mzazi kama utamsikiliza na ukaenda naye mkono kwa mkono, basi utashangaa anaweza kabisa kuendelea bila hata ule walimu kuingilia. Wewe mwenyewe kama mzazi ukamwonyesha kwamba nakuthamini na nitasimama na wewe mkono kwa mkono, ukatumia muda na yeye, hiyo pekee yake inampatia faraja na inampatia ile encouragement ya kuendelea. Kwa sababu mzazi wangu amesoma na mimi, na hakuna zaidi ya mzazi. Mtu wa kwanza mtoto atakayemthamini ni mzazi wake. Kwa maoni yangu kama mwanamke, kama mama, ni kuhamasisha wazazi wenzangu pia kusikiliza watoto na kushikana nao bega kwa bega. Usidharau kwa sababu umri wake ni mdogo ukasema huyu hana mawazo mazuri au hana mawazo ambayo yanaweza kusaidia mtu yoyote. Uongo.
hata wewe mwenyewe pia anaweza kukusaidia mawazo hayo hayo ya mtoto huyo. Si kwa kina mama pekee, hata kina baba. Kina baba pia wamekuwa hakuna ukaribu sana na watoto. Lakini nikiangalia huu karibu baba mtoto wangu sasa na watoto wangu, mimi nasafiri na kuja huku wiki 4 wiki 5. Baba yao anaangalia watoto nyumbani. Kama ule ukaribu usingejengeka, basi isingewezekana mimi hata kusafiri kufanya hizi kazi. Lakini baba pia ana play part kubwa sana kwa malezi ya watoto, sio mama pekee. Lakini mama mtu ndio tuseme kama ndio mwamba wa nyumba na mwamba wa watoto, na kabisa nisisitize usikivu. Yani wazazi tuwe wasikivu sana kwa watoto, sio wetu pekee, hata wa wenzetu, kwa sababu unaweza kuwa na mtoto rafiki yako kawa ana matatizo nyumbani, mamake hamsikilizi, lakini wewe ukawa una imani sana na ukamuonesha ule uwazi kwamba unaweza kuja kwangu ukazungumza. Akazungumza kama ana tatizo au ana idea nzuri, wewe sasa kama mama ukazungumza na mama mwenzako kiutu uzima, akakusikiliza. Kwa hivyo yule pia umemjengea utaratibu wa kwa karibu na mwanawe. Yani umesha break hiyo iliyokuwepo kwamba ilikuwa haiwezekani, inawezekana. Asante sana dada Kariba kwa nami kwenye hiki kipindi chetu cha Jarida la Wanawake. Mimi nikupongeze tu na uendelee kukaa Ulaya, lakini Kiswahili chako ni kizuri. Utadhani unaamka hapa kila siku na unafanya shughuli zako huko hapa. Kile umekaa kule zaidi ya miaka 20 na Kiswahili hujasahau. Ni kweli. Na ndio vizuri kabisa. Mtazamaji, hapo ulipo ni matumaini yangu umeweza kuburudika, lakini kikubwa zaidi umeelimika zaidi, kwa sababu mambo amezungumza dada Karima hapa ni makubwa. Anaishi mbali, lakini vile vile anakuambia anasaidia hapa kwetu Tanzania. Wengi tumezoea labda utafanya kazi kulingana na tatizo lililotokea. Yeye sio tatizo limemtokea. Yeye kwake ilikuwa ni fursa kutumia akili ya ziada aliyokuwa nayo mtoto wake, hadi mwisho wa siku amekutengenezea na ametengeneza miradi inayosaidia Tanzania yetu. Mpaka wazo la rais yule mtoto alifanyia kazi akiwa mbali. Kwa hiyo kila mtu ana fursa, kila mtu ana nafasi na kila mtu anaweza. Mimi naitwa Blandina Sembu pamoja na wenzangu tulioandaa kipindi hiki. Kwa hiyo ni kwa sasa, tunane wiki ijayo muda na wakati kama huu. Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz. ITV Super Brand Afrika Mashariki.